Karibuni tena kwenye chaneli yetu ya Kingo Farm. Sasa leo nitakupa siri ya kuwafuga broiler mpaka wakawa na uzito mkubwa, kifua kipana, pamoja na kidali kinakuwa kizuri kabisa. Sasa nifuatilie mpaka mwisho ili ujue vitu ambavyo vitapelekea kuku wako waweze kuwa na kifua kikubwa, hasa broiler. Waweze kuwa na kifua kikubwa ili waweze kuingia sokoni wakiwa na uzito mzuri, tena waingie mapema kabisa. Kitu cha kwanza cha kuzingatia, zingatia hewa safi ya bandani kwao. Hakikisha banda lao linakuwa lina hewa safi, kwa sababu ili kuku wapate afya nzuri au ili wakue vizuri wanahitaji hewa ya kutosha. Usiwabane sana kuku, waweke kwenye hewa ya kutosha. Kitu cha pili, hakikisha unawapa chakula bora. Chakula ambacho kitakuwa kina virutubisho vyote muhimu. Wape chakula ambacho kimetengenezwa vizuri kutoka kiwandani, na kama unatengeneza wewe mwenyewe basi hakikisha unatumia formula ambazo ni nzuri kabisa za chakula. Usikosee hapa kwenye chakula. Ukikosea kuku wako watadumaa na hawatakuwa na uzito mkubwa. Kwa hiyo unaweza ukapata kutoka kwenye makampuni ya kuaminika. Kuna makampuni mengi ambayo yanafanya vizuri, hatuwezi kuyataja hapa, ila ukiingia kwenye kundi letu ambalo unalipia ada ya shilingi 8,000 tutakuelekeza makampuni ambayo yana vifaranga wazuri, lakini vile vile makampuni ambayo yana chakula kizuri ambacho kinaweza kukusaidia wewe kwenye ufugaji wa kuku wako ili waweze kuwa na afya bora. Lakini vile vile kama unatengeneza, basi sisi Kingo Farm tuna vitabu ambavyo vinakuwa vina formula nzuri. Hicho kitabu ni 10,000 tu, ukilipia tunakutumia, unaweza kutengeneza wewe mwenyewe chakula ambacho kina virutubisho vizuri kabisa ambavyo vitafanya vizuri kwa kuku wako. Hapo ni kitu cha pili, chakula. Kitu cha tatu, tuangalie zile booster za asili ambazo utaenda kuziweka kwenye maji ili kuku wako waweze kuwa na kifua kipana. Hapa wape zile booster za asili ambazo zina vitamini nyingi sana. Sasa vitamini A, vitamini B, vitamini C, D na kadhalika. Lakini vile vile vitu ambavyo vinakuwa vina madini mbalimbali, kwa mfano madini ya calcium, phosphorus na kadhalika. Hivi vitu vinapokuwa na madini mengi pamoja na hizi vitamin, ndo hizo huwa zinakuwa booster, na kwa booster za asili ziko nyingi sana ambazo zina hivi vitu. Kwa hiyo ukiwapa vitu ambavyo vina hivi virutubisho, basi kuku wako ni rahisi sana kuwa na kifua kipana. Tuanze kwa mchanganyo wa kwanza ambao unaweza ukawapa, ambao umejumlisha vitamini nyingi sana, madini pamoja na fibers au nyuzi lishe. Hapa unaweza ukawapa mchanganyo ambao utakuwa una majani ya mpapai, kitunguu saumu na tangawizi. Huu mchanganyo utengeneze vizuri kabisa, wape kwa kuku wako kwa siku 3 mpaka 5. Kama ulikuwa ukiwapa chakula kizuri, wapo kwenye mazingira mazuri, basi vifaranga wako au kuku wako watakuwa wanapata uzito mkubwa kila siku, kwa sababu huu mchanganyo una boost kuku kwa kiwango kikubwa sana. Na mchanganyo wa pili ambao unaweza ukawapa broiler wako ili waweze kuwa na kifua kipana ni mchanganyo wa unasaga maganda ya ndizi. Ndizi ninayozungumzia hapa ni ndizi yoyote iliyoiva au mbichi. Maganda yake yale unayamenya, yale maganda yake unayasaga, unachanganya maganda ya ndizi, unaweza kuongeza kitunguu saumu, tangawizi, na kama una carrot pia unaweza ukaongeza, basi ukawapa mchanganyo huo. Huo mchanganyo pia ni mzuri sana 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 kwa kuwafanya kuku wako waweze kuwa na kifua kipana kama hao unaowaona. Basi hata hao kuku hapa shambani kwetu huwa tunasaga sana vitu kama hivyo. Tunawapa sana michanganyo mbalimbali ambayo inawatengeneza kifua. Unakuta broiler mdogo kama huyu labda ana siku 18, na siku 17 mpaka 20 anakuwa na kifua kikubwa kabisa ambacho hata ukipeleka sokoni basi kinaweza kununuliwa, au broiler huyo anaweza kununuliwa kutokana na sifa ambazo atakuwa nazo. Kwa hiyo mchanganyo wa kwanza tumeuona, mchanganyo wa pili pia tumeuona, mchanganyo wa tatu unaweza ukaweka sasa majani yale ya lusina, sehemu nyingine wanaita msorobari. Ukapata haya majani ya msorobari au lusina, utachanganya na kitunguu saumu na tangawizi, unawapa. Hakikisha unawapa kwa siku 3 mpaka 5. Na mchanganyo mwingine ambao unaweza ukawapa broiler wako ili waweze kuwa na kifua kipana ni mchanganyo wa kabichi, karoti pamoja na kitunguu saumu na tangawizi. Au ukikosa kitunguu saumu na tangawizi, unaweza kuweka kabichi, karoti, au ukaongeza na majani ya mchicha, ukasaga vizuri kabisa ukawapa. Kwa hiyo utaangalia ni kitu gani ambacho kinapatikana kwenye mazingira yako, utavisaga, utawapa. Hivi vitu ambavyo nakutajia ni vitu vyote ukiangalia vina vitamini nyingi sana na madini pamoja na fibers au zile nyuzi lishe ambazo zinachochea ukuaji wa kuku kwa haraka sana. Kama unavyowaona hao kuku jamani, wanakuwa kwa spidi kubwa sana. Hatutumii booster za dukani, hapo tunatumia booster za asili. Tunawapa chakula bora na kuku wetu wanakuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo katika hiyo michanganyo, naamini kuna mchanganyo mmoja unaweza ukaupata, ila hakikisha unaipata walau 2 au 3 ili wewe unabadilisha kila wiki. Labda wiki hii ukawapa mchanganyo huu, wiki inayofuata ukawapa mchanganyo huu, na wiki nyingine tena ukawapa mchanganyo huu. Na mchanganyo mwingine ambao nimeusahau ni mchanganyo wa kutumia lile toto la ndizi.
ndizi, au lile ua ambalo huwa linakuwa pale kwenye ndizi. Ile toto la ndizi huwa linachanganya toto la ndizi, kitunguu saumu, tangawizi pamoja na pilipili. Unasaga vizuri kabisa, unawawekea kwenye maji kuku wako wanakunywa na wanapata uzito mkubwa sana. Ukiacha hiyo pia unaweza ukaongeza vitu kama matango, majani ya maboga, unaweza ukaviblend hivi vyote ukawapa kwenye maji yao wakawa wanakunywa. Hizi ni booster nzuri sana. Na sio booster tu, vile vile huwa ni kinga, zinakinga magonjwa mbalimbali, hasa magonjwa ya bakteria. Zina vitu vingi ambavyo vinakinga magonjwa ya bakteria, magonjwa ya macho na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu sana kama mfugaji kutumia vizuri kabisa hizi booster za asili. Hakikisha kila wiki angalau siku 3 mpaka siku 5, inategemea na upatikanaji wa hivyo vitu, umewaboost kuku wako kwa kutumia hivyo vitu vya asili au mimea ya asili. Hii itakupunguzia gharama, lakini itawafanya kuku wako waweze kuwa na ubora wa hali ya juu. Sasa niwakumbushe sisi KingoFarm tuna kitabu ambacho kina booster za asili. Kina booster zote za asili pamoja na ratiba yake ya kuwapa kila siku, labda Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka mwezi mzima, mpaka mwezi wa pili. Kama utahitaji kuendelea kuwa boost, basi sisi KingoFarm tuna hiki kitabu. Hiki kitabu kinaitwa Mwongozo Maalum wa Ufugaji kwa kutumia tiba za asili. Kina ratiba yote ya kuwapa booster za asili ili kuku wako waweze kuwa na afya bora, lakini vile vile kina mwongozo wa kuwapa chanjo za asili kuku wako ili wasishambuliwe na magonjwa mbalimbali. Pia kina formula za chakula. Hiki kitabu kina formula ya kuku wa mayai pamoja na kuku wa nyama. Ni kitabu kizuri sana kwa wewe mfugaji ambaye unapenda kutumia tiba za asili, booster za asili, vitamini za asili. Tunakushauri ukinunue kwa sababu kitakupa mwongozo mzima. Pia tuna kitabu cha safari ya ufugaji. Hiki ni kwa ajili ya wale wafugaji wa layers pamoja na chotara. Pia tuna kitabu cha ufugaji bora wa kuku wa kienyeji, lakini pia tuna kitabu cha ufugaji wa broiler, na vile vile tuna kitabu cha tiba za asili za kuku. Hiki cha tiba za asili kitakusaidia sana wewe mfugaji kwa sababu hautonunua tena dawa ya dukani, bali utaweza kujitengenezea wewe mwenyewe dawa yako. Pia tuna formula mbalimbali za chakula kama formula ya vijogoo, ya kuboost vijogoo, pia tuna formula ya kutaga. Tuna formula kama hizo ambazo zinafanya vizuri kabisa, lakini tuna kundi la mafunzo, kundi ambalo linatoa mafunzo ya ufugaji kwa njia ya WhatsApp. Ili kundi ada yake ni 8,000 kwa muda wa miezi 2. Ukilipia tunakuunga na unapata mafunzo. Kama utakuwa unahitaji huduma za vitabu, formula pamoja na kujiunga na kundi, basi chukua namba hapo kwenye video na utupigie au ututumie ujumbe, lakini hakikisha uko serious una uhitaji wa hiyo huduma. Asanteni sana, tunawapenda na tunawakaribisha.